Karibu tena kijana kwenye channel yetu, na mimi na kuhakikishia 100%. Ukifika kwenye hii channel, ukaangalia videos za hii channel, utakuwa umepata nafasi ya kujifunza kila kitu unachotaji ukifahamu kuhusu biashara, ujasiriamali, fedha, uchumi na mambo mengi sana kuhusu mafanikio. Leo tuna topic moja tamu sana, topic ambayo naamini kama ukiweza kuifuatilia vizuri mpaka mwishoni utajifunza vitu vingi sana kuhusu biashara. Na actually topic ya leo ni jinsi gani nilivyokutana na Mohamed Dewji. Mohamed Dewji kila mtu anamfahamu, ni tajiri mkubwa sana duniani. Sio tu Tanzania peke yake, sio Afrika pia, duniani. Duniani kwenye population ya watu bilioni 7, almost 7.3, 7.4 billion people duniani, yeye ni mtu 1,700. Kwa hiyo katika ile top cream 0.00% ya watu waliobarikiwa zaidi duniani, Mohamed Dewji yumo pale. Pata nafasi ya kutana naye, ilikuwa mwaka 2016. Around January hapo mwanzoni, nilikuwa mwaka wa tatu, ndio nimeanza mwaka wa tatu I think. Ilikuwa nafasi kubwa sana kwangu, na nilikuwa nimepambana muda mrefu sana kutana na huyo mtu, sababu mimi kama mfanyabiashara, mimi kama mjasiriamali, naamini kabisa katika kufanikiwa, njia rahisi sana kufanikiwa, lazima uwe katika cycle ya watu ambao wameshafanikiwa. Lazima uwe katika cycle ya watu ambao wameshapita sima ambayo wewe unataka kupita. Lazima uzungukwe na watu ambao wanafahamu kitu ambacho wanakifanya, na wewe kupitia kwao unataka ufanye kitu ambacho wao wameshakifanya. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Hakuna kitu kipya duniani. Na dunia haijawahi kuwa na vitu ambavyo vimetoka straight from nowhere. Kila kitu kipo duniani miaka na miaka. Kwa hiyo kama kuna watu ambao washakuwepo, washafanya kitu fulani, why not learn from them? Nipambana sana kukutana na Mohamed Dewji, na mwaka 2016 nakutana naye kupitia challenge moja alikuwa anaifanya, actually kupitia foundation yake ambayo inaitwa Mo Foundation. Alikuwa na kitu kinaitwa Mo Entrepreneurs. Na ile Mo Entrepreneurs ilivyo ni kwamba ni challenge actually kwa vijana, ambayo Mo anataka kuwasaidia vijana wa Tanzania ambao wana umri I think ilikuwa chini ya miaka 30 kama sikosei, sipo exact sana lakini around hapo. Kijana wa Tanzania ambaye yupo kwenye biashara, yupo kwenye ujasiriamali, ameshaanza kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kupitia ile challenge alikuwa anatafuta vijana 10 ambao kila kijana angeweza kumpa milioni 10. By that time mimi tayari nilishakuwa mkubwa sana, hata milioni 10 haikuwa hela ambayo inanexcite. Nilikuwa tayari nimeshafika milioni 50, nimeshafika milioni 80, nimeshafika milioni 100. So milioni 10 haikuwa excitement kubwa sana kwangu, wala haikuwa lengo kubwa sana kwangu, lakini kitu ambacho nilikuwa nakihitaji ni kumuona Mohamed Dewji. Je, huyu mtu ni mtu kama sisi wanadamu wa kawaida? Je, ana nyama kama sisi? Anazungumzaje? IQ yake ni extraordinary? Huyu ni mtu wa namna gani? Nataka nimfahamu huyu ni nani. Yaani hiyo ilikuwa dunia yangu. Yaani kuonana na Dewji, kumshika mkono wake, kukaa naye chumba kimoja pale ofisini kwake, hiyo ndio yani kwangu ilikuwa nahisi yani hiyo ni zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo nilipambana mpaka nikaipata hiyo chance. Na nakumbuka chance baada ya kuipata, hiyo siku ambayo nimeipata, kwanza nilisema leo lazima nijiandae, naenda kuonana na Mohamed Dewji, nijiandae kuanzia facts, kuanzia numbers, kuanzia presentation, kuanzia kila kitu, kwa sababu ile challenge ilivyo ni kwamba ilikuwa ina vitu vitatu. Actually ina phases tatu. Phase ya kwanza ni application, phase ya pili ni ya presentation, so na present mbele ya Mohamed Dewji na timu yake, alafu phase ya tatu ni assessment. Kwa hiyo kishapita phase zote tatu hizo, inafika phase ya mwisho ambayo sasa Mohamed Dewji alikuwa anataka anatoa hizo pesa milioni 10 kwa vijana 10 wa Tanzania. Sikumbuki kama ni 10 au 15 lakini around up. Kwa hiyo ilikuwa ni competitive challenge, watu vijana wengi sana wali apply, lakini mwisho wa siku ni sisi wachache sana ambao tulipata nafasi ya kuenda mpaka mwisho kuonana na Mohamed Dewji. Na mimi ni yangu siku nataka ile milioni 10. Nione tu na Dewji, ni muone tu huyu mtu ni mtu gani? Yupoje? Ana nature gani? Ana vipi gani tofauti na sisi? He is a billionaire. Nikizungumzia billionaire na maanisha mtu ambaye ana trillion 2.3 za Kitanzania. Yaani akiamua katika population ya Tanzania watu milioni 59, akiamua kumpa kila Mtanzania pesa, basi kila Mtanzania atapata shilingi 50,000. Kila Mtanzania ambaye yuko Tanzania, watoto, watu wazima, wazee, milioni shilingi 50,000 kila Mtanzania. That's a lot of money. Huyu ni mtu mmoja. Kwa hiyo nataka kujifunza kutoka kwake, na kusema kweli nilijifunza vitu vingi sana kutoka kwa Mohamed Dewji, especially kwamba Mohamed Dewji alitoka chuo Georgetown University, amesoma Washington DC, na pia nilipata nafasi ya kufika Washington DC na kufika Georgetown University aliposoma Mohamed Dewji. Hiyo ilikuwa around mwezi wa 6 mwaka 2016, the same year. Lakini pia Mohamed Dewji alipotoka chuo moja kwa moja
akaja kwenye kampuni alioanzisha baba yake miaka 1970 huko, kampuni ya METL, kila mtu anayefahamu of course Mohammed Enterprises Tanzania Limited. Na alipofika pale kwa mara ya kwanza alikuwa anafanya kazi za pale, baadaye akaja kuwa advanced kwenda kuwa chief financial officer. Baada ya kuwa chief financial officer, baada ya miaka miwili mitatu akaja kuwa promoted kuwa CEO, chief executive officer wa METL. Na katika hicho kipindi chake alikuta kampuni ya baba yake ina worth ama ina thamani ya dola milioni 30. Kwa hiyo hapa ndio Mohammed Dewji akaja kuonesha ubabe wake, akaja kuonesha ushujaa wake kwenye biashara na katika space ya kutengeneza pesa. Aliweza kuturn dola milioni 30 kwenda mpaka dola bilioni 1.5 ndani ya miaka 13-15 hivi, within a very short space of time. Yani hiyo ni sawa na mimi kusema sasa hivi tukamfuata mtu kijana wa Tanzania akapewa milioni 3 alafu akaigrow hiyo milioni 3 mpaka milioni 150. Kwa hiyo lazima uwe very smart, lazima uwe unafahamu vitu, lazima uwe very strategic, lazima uwe very visionary kuweza kuturn milioni 3 kwenda milioni 150. Ndicho kifanya Mohammed Dewji actually. Yaani katika hizo numbers tukitafutia ratio yake. Kwa hiyo kupitia kitu kidogo kitu kikubwa alichokifanya mpaka mwaka 2015, Forbes wakamtaja kwamba he's the person Africa's person of the year, yani mtu bora zaidi kwa Afrika kutokana na hicho kitu ambacho alikifanya. Kwa hiyo siku ambayo nilikutana naye nilisema lazima nijifunze vitu vingi sana kutoka kwa Mohammed Dewji, especially amewezaje ku run kampuni yao ya METL ambayo ni conglomerate company. Nikisema conglomerate company kwa haraka haraka namaanisha kampuni ambayo ina subsidiary companies nyingi. Yani kuna kampuni mama imekaa hapo juu, lakini hapa chini kuna makampuni mengine 20, 30, 40 ambayo yako chini ya hiyo kampuni mama. Hiyo ndio tunaita conglomerate company. Na mara nyingi hizo kampuni zingine zinakuwa katika diversified industry. Yani kuna industry tofauti tofauti. Kuna agriculture, kuna manufacturing, kuna transportation, kuna logistics, kuna finance, kuna nini. Vitu vyote hivyo vinakuwa ndani ya kampuni moja mama. Kwa hiyo huyu Mohammed Dewji aliwezaje akiwa na umri mdogo sana? Kumbuka Mohammed Dewji ametoka chuo somewhere around miaka 25-26 akaanza ku run kampuni ya baba yake. Alipofika miaka 30 akaenda jimboni kwake alipozaliwa Singida, akagombea ubunge na akapata 30 years. Yaani vitu vyote hivyo ameweza kuvifanyaje ndani ya muda mfupi sana? Sasa hivi kuna kijana somewhere ana miaka 25, ana miaka 27, ana miaka 30, ana miaka 32, hajafanya chochote kwenye maisha yake. So ilikuwa chance kubwa sana mimi kujifunza kutoka kwake, na of course nilijifunza vitu 10 muhimu sana ambavyo hivi vitu mimi pia nikaanza kuviapply. Lakini pia naamini hivi vitu kama kijana mwingine yoyote akiweza kuviapply vinaweza vikampeleka miles, vinaweza vikampeleka mbali sana. Kitu cha kwanza ambacho mimi nilijifunza kutoka kwa Mohammed Dewji ni muda. Hakuna mtu anapreserve muda kama Mohammed Dewji. Mtu anatunza muda kama Mohammed Dewji. Nakumbuka siku ambayo naonana naye kwa mara ya kwanza, ilibidi tuonane saa 8 mchana kwa ajili ya presentation. Na nilifika pale around kama saa 7:30 mchana. Fika 7:30 nikaribishwa, nikapelekwa kwenye boardroom fulani kubwa sana. Nahisi wengine mshawahi kuona hiyo boardroom. Mara nyingi Mohammed Dewji alikuwa anafanya vikao vyake maybe vya Simba vya nini. Kuna boardroom fulani na meza ndefu hivi, ina viti vingi pembeni, alafu pale mbele kuna bendera Tanzania na bendera ya METL. Pale niliingia pale, nilipokewa na secretary ofisi, nikapewa pale maji ya maisha, nikapewa na karanga, nikawa natulia. Exactly kabla saa 8 zijafika, dakika 5 kabla saa 8 zijafika, Mohammed Dewji yule hapa nikamwona pap, kapita akasalimia, akaingia ofisini kwake. Akafunga kwa mlango, akachungulia hivi, akasalimia, akaingia ofisini kwake. Baadaye nikaja nikachukuliwa na dada mmoja ambaye pia ni personal assistant wa Mohammed Dewji, anaitwa Barbara Gonzalez kama sikosei. Akaja akanichukua tukaenda sa ofisini moja kwa moja kwa Mohammed Dewji. Lakini pale nilijifunza kwamba this guy ame keep time exactly. Yani saa 8 tulikuwa tunabidi tukutane, appointment saa 8 tuanze kazi. Saa 7:55 Mohammed Dewji tayari pap kashafika. Nishakutana na watu wengi sana. Kuna mtu mwingine unapanga naye appointment saa 8 tukutane, lakini mtu akuja saa 8:50, saa 8:30, saa 8:40. Bwana nilikuwa niko busy bwana, vikao vya mjini bwana, prokushane ji friend. Excuses nyingi, lakini this guy Mohammed Dewji billionaire amefika exact time. That shows how much anatunza muda wake. Na hii ni moja ya character ya watu wengi ambao wanatafuta utajiri. Watu wengi ambao wanataka kuwa na mafanikio kwenye biashara na ujasiriamali lazima wawe ni watu ambao wanaweza kutunza muda, watu ambao wanaweza kuzingatia muda, na watu ambao wanaweza kufuata muda. Somo la pili ambalo nilijifunza kutoka kwa Mohammed Dewji ni unyenyekevu. Mimi sikutegemea huyu jamaa
ana bilioni moja, dola bilioni moja, thamani yake, hiyo ni pesa moja kubwa sana. Kubwa sana, ambayo yani hata mtu mwingine akipata sidhani kama ana haja hata kufanya kazi. Sababu atakula watoto wako, atakula na jukuu wako bila kuwa na stress yoyote. Na mimi hapo maybe nilikuwa natezea milioni 70, milioni 50, milioni ngapi. Uwezo kamini, nilivyoingia kwenye ofisi yake, cha kwanza kabisa, alivua koti lake, akaweka nyuma ya kiti. Alafu akanifuata, akanishika mkono. Yani yeye mwenyewe akanishika mkono akasema, "Welcome boss." Karibu sana boss. Yani yeye kama yeye na pesa zake zote alizonazo, akajinyenyekeza, akanishika mimi mkono, akanisalimia, akasema karibu. Sio karibu tu, akasema karibu boss. That's how he values people. Actually, kuwa mnyenyekevu ama kuwa humble haimaanishi kwamba uwe muoga, uwe sijui unahofia watu, sijui uzungumzi, unaheshimu sana watu, hapana. Yani kuwa humble manake yani regardless una ukubwa kiasi gani, lakini hata wale watu ambao wako chini yako still unawapa respect ambayo unatakiwa kupewa kama binadamu. Yani sawa na kumtreat, yani the way unavomtreat mtu wa level ya juu, pia hata mtu wa chini unamtreat kwa level hiyo hiyo. Pia nilijifunza somo la unyenyekevu kupitia Mohamed Dewji, nikaanza kuapply na nikaamini kwamba watu wengi wenye mafanikio wana level kubwa sana ya unyenyekevu, kwa sababu the more unavyozidi kuwa humble, pia the more watu wengi wanakupenda, the more watu wengi wanakubali, na the way unavyoweza kukubalika kiurahisi, basi ni rahisi pia kupata baraka. Kitu cha tatu ambacho nilijifunza kutoka kwa Mohamed Dewji ni usikivu. Yani baada ya mimi kuingia kwenye ofisi yake, zikawashwa pale projector na nini, na mimi nianze kufanya presentation. Uwezo kamili katika dakika 10, kwa sababu nilikuwa actually dakika 30 za kuzungumza, katika dakika 10 ambazo nilikuwa naongea, yeye alikuwa anaongea mara moja tu, na alikuwa anauliza maswali ambayo yako very specific na kitu ambacho nimekiongea. Muda mwingi alikuwa anakaa anaangalia every single detail ambayo naizungumza, anasikiliza kwa usikivu mkubwa sana, anatoa attention yote, focus yote ipo ubaoni. Yani hana distraction, hakuna sijui kuchukua simu, hakuna sijui kubonza vitu ambavyo ni unnecessary. Yani kila kitu kama ameweka pembeni. Sasa hivi unakutana na kijana hana chochote, hana mafanikio makubwa, hajafika sehemu yote kubwa, wala hajafika sehemu yote mbali, ukutana naye dakika 2 tu umezungumza naye, kashashika simu, kashajibu text, kashafanya nini, sijui kaangalia pembeni, kuna call imeingia, kapokea, hana usikivu. Yani hana ile concentration hana, lakini Mohamed Dewji na pesa zake zote alikuwa anisikiliza mimi nazungumzia project ya milioni 50 while he is worth $1 billion. Kitu cha nne ambacho najifunza kwa Mohamed Dewji, he's based on numbers. Ni mtu ambaye amefocus zaidi kwenye numbers, yani muda wote yupo na calculator. Yani wakati mimi nazungumza nafanya presentation yangu, yani Mohamed Dewji alikuwa ameshika calculator, na calculator hii kupembeni tukaivuta pap, yani every single detail ambayo unaizungumza yalikuwa ingiza kwenye calculator. Ni mtu ambaye yuko very focused and based on numbers. Na sababu gani nasema hii ni muhimu? Kuna vitu nitakuja kuiandaa baadaye, siri za matajiri ambazo zinawasaidia wao waende mbele zaidi kuliko maskini, na moja katika hizo siri ni numbers. Tajiri yoyote anafahamu hesabu, tajiri yoyote anafahamu numbers, na tajiri yoyote, kila kitu ambacho tunazungumza na tajiri lazima kiwe backed up na namba, lazima kiwe verified na numbers. Kwa hiyo kila kitu ambacho nilikuwa nafanya presentation pale, Mohamed Dewji alikuwa anakiingiza kwenye calculator, anakipigia mahesabu, alafu anakichakata kwenye kichwa chake. Somo la tano ambalo nilijifunza kwa Mohamed Dewji regardless na pesa ambazo anazo, lakini pia muda wote anajifunza. Yani kwa muda mfupi mimi kanae, alikuwa anataka kuelewa kila single detail ya biashara yangu. Sababu pale kwa na present kampuni yangu, na present biashara yangu, na present operations zangu, alikuwa hata kitu ambacho ni kidogo kiasi gani, mimi nilizungumzia kuhusu kuuza mbolea ambayo inamaanisha kinyesi ama samadi ya kuku ambayo nauza sijui kiroba kimoja shilingi 3,400. Yani katika hiyo detail ndogo, still Mohamed Dewji aliuliza maswali katika detail ndogo. Kila swali, yai moja, mayai 10, mayai 30, kila moja alikuwa anauliza maswali yake. He was asking questions, muda wote anauliza maswali. Na yeye kuuliza maswali, sio kwamba ananitega mimi kwamba labda sijui nijichanganye ili kusudi nikose hizo grants ama nikose hiyo pesa ambayo anatoa. No, alikuwa anauliza maswali ili kusudi aweze kujifunza. Biashara yangu ni ndogo sana, and yeye ana biashara zaidi ya kampuni ya 40 ambazo anazisimamia chini ya METL, lakini still kupitia biashara yangu ndogo alikuwa anataka kujifunza. Leo hii kuna kijana somewhere
ambaye anataka kuwa na mafanikio makubwa, lakini akisikia biashara ambayo inaingiza milioni 3, milioni 5, anaona kama vile ni kupoteza muda. Anaona kama vile ni kitu ambacho hakimuhusu ama hakimfai. Unaelewa? Lakini Mohamed Dewji, he was paying attention katika vitu ambavyo ni vidogo sana, lakini alikuwa anataka kujifunza ndani ya hivyo vitu. Somo la sita ambalo najifunza kupitia Mohamed Dewji ni kwamba kwake kila kitu ni fursa. Kwake kila kitu ni fursa. Hii point haitofautiani sana na point ya ambayo nimetoka kuzungumza hapo, lakini nichukua najaribu kusema hapa ni kwamba wakati nazungumza, nafanya presentation, alikuwa excited sana na presentation yangu. Actually aliniambia straightforward kwamba katika watu wote ambao tayari nimeshawasikiliza katika hii More Entrepreneurship Challenge, wewe ni mmoja wa watu ambao umekuwa very specific, umekuwa very smart, umekuwa very eloquent na unafahamu unachokifanya. Lakini pia katika hicho kitu ambacho mimi nikipresent, alikuwa pia anatafuta fursa within that same thing. Kwa hiyo kama unavyofahamu, Mohamed Dewji yupo kwenye agriculture, yupo kwenye manufacturing, yupo kwenye nini. Kwa hiyo alikuwa anaangalia how can I enter into this kind of business, into this kind of industry. Kwa hiyo mimi nikona present zaidi kuhusu poultry farming, ufugaji wa kuku, kuku wa broilers, kuku wa layers, kuku wa mayai, kuku wa broiler, I mean wa hybrid. Lakini still Mohamed Dewji ana makampuni mengine 30-40, lakini aliona pia kuna fursa nyingine hapa, na alikuwa anauliza maswali mengi aweze kujua yeye anaweza kujifix vipi kwenye fursa kama hii. So watu wengi ambao ni vijana wanatamani kuwa na mafanikio, probably hata sasa hivi bado hawana mafanikio wala hapo karibu na mafanikio, lakini fursa zinapokuja wao zinawapita tu, wanaziangalia. They don't pay concentration, they don't pay focus on katika hizi fursa. Lakini bilionea mkubwa anaangalia kila kitu katika jicho la fursa, regardless kama hicho kitu ni kidogo ama kikubwa kiasi gani, yeye alikuwa anaona fursa. Kitu cha saba ambacho nilijifunza kupitia Mohamed Dewji ama kutoka kwa Mohamed Dewji ni budgeting. Yaani sijui nisemaje, lakini hiki ni kitu ambacho nilijifunza si ndani ya siku moja, lakini nimekuja kujifunza tangia siku ambayo unaonana naye mpaka leo 4 years later mwaka 2020, miaka 4 baadaye bado nimeendelea kujifunza kupitia kwake. Siku ambayo unaonana naye nahisi pia kwa kuwa nafanya hii video itapita picha ambayo nilikutana naye for the first time. Siku ambayo nilikutana naye alikuwa amevaa, actually alikuwa amevaa suti, shati jeupe, miwani yake kama hii hapa ya kwangu. Miwani kama hii, alafu pia alikuwa amevaa mkanda. Ule mkanda aliuangalia vizuri sana. Ulikuwa mkanda ambao ni brand ya Louis Vuitton, LV. Huo mkanda nilipay concentration na nikauona, nikasema mzee huyu jamaa yuko vizuri sana. Yaani atakuwa na hii mkanda maybe hata ipo 10 ama ipo 20. Na hii ni brand kubwa sana. Probably huu mkanda thamani yake sio chini ya dola 200. Guess what? 4 years later, mwaka 2020, nikiingia kwenye Instagram ya Mohamed Dewji, sometimes waga naangalia nguo ambayo amezivaa, I swear narudi kwenda kuona mkanda ule ule ambao alivaa 4 years ago, mkanda ule ule wa Louis Vuitton, kila kitu. Yani hiyo picha na zoom naangalia picha ambayo nilipiga naye Mohamed Dewji na picha ambayo nimepost Instagram, ni mkanda ule ule. Just imagine, huyu mtu ni billionaire, ana trilioni 2 benki, lakini mkanda mmoja anavaa miaka 4. Mkanda mmoja anavaa miaka 4. Kuna kijana kila wiki 3 anatafuta nguo mpya. Kila wiki 3 anatafuta sendo mpya. Kila wiki mwezi mmoja anatafuta sijui kitu kipya. Mkanda, mtu ana mkanda 30, benki ana hela. You understand? Lakini huyu ni bilionea ambaye he knows budgeting. Anajua kitu gani anakitaka na kitu gani anakihitaji. Unaelewa? Kwa hiyo hivi ni vitu viwili tofauti. So kama huyu ni bilionea na yuko bado yuko limited na kitu gani anavaa, angalia. Mimi nitakupa tu challenge moja. Nenda kwenye page ya Mohamed Dewji. Sasa hivi baada ya kuangalia hii video, nenda kwenye Instagram page ya Mohamed Dewji. Kila akivaa casual utamwona Mohamed Dewji amevaa t-shirt ambayo imeandikwa Amani Exchange. AX ni brand kubwa sana. Lakini katika hii brand kubwa still anavaa t-shirt, zipo hizo t-shirt 3 ama 4 na anazirudia miaka yote. Nenda kwenye page yake sasa hivi, angalia t-shirt ambazo Mohamed Dewji anazivaa. Ni hizo anazirudia. Hizo t-shirt ziko kama 3-4. Kuna moja nyeupe, kuna moja ina rangi kama ya dark blue hivi, alafu kuna nyingine nyeusi I think, Amani Exchange. Anazirudia hizo mwanzo mwisho, habadilishage. Nyingine ni t-shirt ya za Simba, either ni nyeupe ama nyekundu. Lakini kuna kijana somewhere, huyu kijana hana mafanikio makubwa, hana utajiri mkubwa, hana mzunguko mkubwa wa pesa, lakini kila weekend ananua nguo mpya, kila mwezi anahakisha ana nguo mpya, ana manguo mengi, ana sijui, ana Versace, ana Gucci, ana Louis V, ana nguo za kila aina, anatumia a lot of money kununua nguo. Billionaire, trilioni 2 anayo, he's worth 2 trillion, lakini anavaa t-shirt moja ama t-shirt 3-4 ndani ya mwaka mzima. Ni kitu kikubwa sana ambacho nimejifunza. Lakini
Somo la nane ambalo nilijifunza kwa Mohamed Dewji. Mohamed Dewji ana delegate kazi zake nyingi sana. Nikisema ku delegate hii kidogo iko technical kidogo, lakini niweze kuelezea kiurahisi. Ku delegate ni kwamba kama mimi inabidi nifanye, sijui nisemaje, ku delegate kitu, yani zile kazi ambazo inabidi kuzifanya Mohamed Dewji, kazi shusha kwa watu wengine wengi. Hii ni kitu ambayo watu wengi sana wanaanguka kwenye biashara ama wafanikii kwenye biashara kwa sababu wanashindwa kudelegate kazi. Yaani kila kitu ambacho kinabidi kifanyike anataka kifanye yeye kwenye kampuni yake. Mauzo afanye yeye, logistics afanye yeye, supply afanye yeye, sales afanye yeye, marketing afanye yeye, kila kitu afanye. Mohamed Dewji ametafuta smart cream team. Nishakutana na one of his CEO wa kampuni yake moja anaitwa VJ. Very smart guy, very super smart guy. Wa kazi watu mbona wanamfanyia kazi yeye, amedelegate kazi kwao. Kuna dada ambaye nilikwambia mwanzoni, I think ni personal assistant wa Mohamed Dewji, lakini pia ni I think ni operations manager wa More Entrepreneurs, anaitwa Barbara Gonzalez. Very smart people, smart guys ambao wanafanya kazi. Kwa hiyo kazi ya Mohamed Dewji kama CEO, yeye ni ku oversee tu kazi ambazo zimefanywa na watu ambao wamedelegate kazi kwao. Kwa hiyo hii ni skill kubwa sana ambayo nilijifunza, na mimi baada ya kutoka pale vitu vingi sana ambavyo nilikuwa navifanya, nilikuwa nawaachia watu, huyu nampa kitengo hiki hapa, huyu nampa sehemu fulani, nampa sehemu fulani. Kwa mimi kazi yangu nafanya ni kufuatilia kwa watu ambao nimedelegate hizi kazi kwao. Lakini pia kutokea hapo pia nikajifunza kitu kingine cha tisa ambacho kinafanana kidogo na kudelegate kazi, lakini kidogo iko tofauti. Mohamed Dewji ni mtu wa kuleverage sana. Kuna aina nyingi sana za leveraging, lakini moja leveraging power kubwa ni kuleverage on human resource ama kuleverage kupitia watu. Kuna leverage nyingi, maybe financial leveraging, na pia Mohamed Dewji anatumia mara nyingi. Kama unakumbuka mwaka 2014 kama 14 ama 15 sikosei, Mohamed Dewji alienda South Africa kwenye benki moja kubwa inaitwa Rand Merchant Bank, I think kama sikosei. Akaenda akachukua mkopo wa dola milioni 200-250 kama sikosei, almost half a billion dollar akaenda kukopa kutoka kwao. That's the meaning of leverage. Kwa hiyo manake ame leverage pesa za watu wengine kwa ajili ya kufanya mambo yake. Lakini that wasn't my point. Point yangu ni kwamba Mohamed Dewji ame leverage kazi zake nyingi kwa watu wengine. Sawa, nitakufanya kidogo na kudelegate, lakini sio kudelegate moja kwa moja. Kitu ambacho unajifunza kupitia ile challenge ya More Entrepreneurs, vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanywa, More alikuwa hahusiki. More alikuwa anahusika kwenye phase za mwisho kabisa. Phase ya kufanya presentation, maybe na phase ya kutoa pesa. Na akini kazi kubwa alikuwa anafanya na makampuni mawili ambao Mohamed Dewji alileverage kutoka kwao. Kampuni ya kwanza ilikuwa inaitwa Darecha, ambao Darecha ndio ilikuwa inatafuta wa entrepreneurs na kuwapata na kuwafanyia assessment na kuwaleta pamoja. Alafu pia kampuni ya pili ilikuwa ni kampuni moja ambayo inaitwa Problem Solved kama sikosei. Hii kampuni ya Problem Solved actually walichukua na kifanya, walikuwa wana analyze, wanafanya business analysis kwa wale wajasiriamali. Kwa walikuwa wana software yao ambao una incorporate kwenye system kwenye kompyuta yako, alafu ile software unakuwa unaingiza taarifa zako, zile taarifa zinakuwa connected moja kwa moja kwenda kwa timu ya Mohamed Dewji, kwa anaweza kuziona na kuziassess. Kwa hiyo hii ni tool kubwa sana ama ni skill kubwa sana ambayo nilijifunza kupitia kwa Mohamed Dewji. Na mimi baada ya hapo nikaanza kugundua kwamba kuna vitu vingine vingi sitaji kuifanya mimi moja kwa moja, lakini naweza nikavi leverage kutoka kwa watu wengine ama kutoka kwa makampuni mengine. Somo la 10 na la mwisho nilijifunza kutoka kwa Mohamed Dewji ni kwamba every single cent counts. Yaani kila senti moja, kila shilingi moja kwenye biashara ina maana. Namaanisha nini? Wakati nafanya pale presentation yangu, nipo na Mohamed Dewji pale ofisini kwake, nipo na timu yake, kila mara nikiwa nikizungumza numbers lazima Mohamed Dewji aulize swali. Na nakumbuka nilimpa ile total profits ambazo nazipata kwa mwezi. Nakumbuka nilimwambia anapata milioni 3 kwa mwezi. Guess what? Mohamed Dewji alivunja to the smallest shilling, to the smallest profits. Kama napata fedha shilingi milioni 3, akaniuliza, unapata fedha shilingi milioni 3, unazalisha mayai tray ngapi kwa mwezi? Unazalisha mayai tray ngapi kwa wiki mbili? Unazalisha mayai tray ngapi kwa wiki moja? Unazalisha mayai tray ngapi kwa siku? Tray moja ina mayai mangapi? Nikamwambia na mayai 30. Akapiga mahesabu, akakokotoa mpaka kaja akapata faida ya kwenye yai moja. Na mimi nilimpa faida ya mwezi mzima, mayai yote ya mwezi mzima. Yeye akakokotoa mpaka to the smallest cent, to the smallest profit. Hili ni somo kubwa sana, na vijana wengi ama wafanyabiashara wengi huwa wana ignore. Wataka kuangalia vitu to the general perspective. Wataka kuangalia vitu to the final product, lakini huku chini lazima utengenezee
blocks, lazima utengeneze foundation ambayo unatokea huku ndio unaenda kule mwisho. Tangia nimeanza kuifuata hiyo principle ya count the smallest profit, the smallest cent, ilibadilisha sana kwa kiwango kikubwa mno. Ninaamini kabisa kijana, kama vitu vyote ambavyo nimevizungumza ukiweza kuvifuata, ukiweza kuvifuatilia kwa umakini, utabadilisha maisha yako, utabadilisha uchumi wako. Jifunze jinsi ya kuweka muda, jifunze kuwa mnyenyekevu, jifunze kuwa msikivu, jifunze kufahamu namba zako vizuri, jifunze kujifunza, ask questions, understand vitu, fahamu kila kitu. Pia kila kitu ambacho unakiona mbele yako kiangalie katika jicho la fursa, kiangalie kama fursa, kiangalie kama pesa. Lakini pia muhimu zaidi, uwe ni mtu wa kuweka budget. Lazima uwe very budgeted, lazima ufahamu kitu gani unakihitaji na kitu gani unakitaka. Lazima ujilimit vitu ambavyo sio vya muhimu na vitu vya muhimu ambavyo unavihitaji. Pia jifunze kudelegate kazi, sio kila kitu lazima ukifanye. Lakini pia muhimu sana na cha msingi zaidi, jifunze leverage, how to leverage. Lakini zaidi ya yote, hakikisha kwamba kila biashara unayoifanya ivunjivunji to the smallest profit. Every single cent counts. Ukiweza kuzifuata hivi vitu 10 ambavyo mimi nimejifunza kutoka Mohamed Dewji na mimi nikaanza kuviapply, nina uhakika kabisa utaweza kubadilisha maisha yako kwa kiasi kikubwa. Kama mara yako ya kwanza kuona hii video, please usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kulike na kucomment, sababu nikaa poa sana, iko vizuri sana.